Chow Yun-fat ni nyota aliyeonekana katika filamu nyingi za Hong Kong zilizofanya vizuri kuanzia miaka ya 80 na kuendelea. Miongoni mwa filamu hizo ni kama vile A Better Tomorrow iliyotoka mwaka 1986, Hidden Dragon ya mwaka 2000 na At World's End ya mwaka 2007. Mpaka hivi sasa Chow ni moja kati ya waigizaji matajiri nchini China, lakini anaishi maisha ya chini sana. Tuende pamoja tukiangalia historia yake, kuanzia kuzaliwa katika familia ya kimaskini sana mpaka kuwa mwigizaji bilionea anayetaka kugawa 99% ya utajiri wake katika mashirika ya misaada. Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu ya Bongo Faster, hakikisha una subscribe kisha bofya alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Chow Yun-fat alizaliwa mnamo tarehe 18 mwezi Mei mwaka 1955 huko katika kisiwa cha Lama jijini Hong Kong nchini China. Baba yake aliitwa Chow Yun-wan, alikuwa akifanya kazi ya udereva wa magari ya mafuta katika kampuni iliyokuwa inamiliki kituo cha mafuta huko Hong Kong. Inaelezwa kuwa baba huyu alikuwa akilipwa mshahara mdogo sana, na mama yake aitwaye Chan Lai-fong alikuwa mkulima na muuzaji wa mboga mboga. Katika moja ya mahojiano, Chow alidai kuwa amezaliwa katika familia ya kimaskini na walikuwa wakiishi katika nyumba ambayo haikuwa na hata umeme. Pia aliendelea kwa kusema kuwa kila ilipofika asubuhi na mapema, alikuwa anaamshwa na mama yake ili amsaidie kubeba mboga mboga na kuzipeleka mahali ambako walikuwa wanauza, na wakati mwingine alipewa kazi ya kuuza mboga hizo. Kila ilipofika jioni, ilimbidi aende shambani ili kufanya kazi mbalimbali, ikiwemo kufungulia maji ili aingie shambani kwenye mboga mboga. Alipofikisha umri wa miaka 10, familia yake ilihamia huko Kowloon, na huko ndiko alifanya makazi ya kudumu. Akiwa na umri wa miaka 17, aliamua kuacha shule ili aweze kuwasaidia wazazi wake kuihudumia familia, kwa sababu baba yake alifukuzwa kazi, hivyo akawa ni mtu wa nyumbani. Baada ya kuacha shule, ilimbidi aanze kufanya kazi yoyote itakayokuja mbele yake. Inaelezwa kuwa alifanya kazi mbalimbali kama vile kuuza mboga, udereva wa teksi, kuuza kamera na nyingine nyingi, ili mradi apate chochote kitu. Mnamo mwaka 1973, akiwa na umri wa miaka 18, alikutana na tangazo la programu ya mafunzo ya uigizaji katika kituo cha televisheni kiitwacho TVB. Baada ya kuliona tangazo hilo, akaamua kwenda kujiunga na programu hiyo iliyomchukua mwaka mmoja. Alipomaliza mafunzo hayo, akafanikiwa kupata kazi hapo, hivyo akapewa mkataba wa miaka 3 na kituo hicho cha televisheni. Baada ya kusaini mkataba huo, alifanikiwa kuonekana kwenye tamthilia kadhaa, ikiwemo The Killer na Hotel zilizotoka mwaka 1976, The Good, The Bad and The Ugly iliyotoka mwaka 79 na nyingine zilizofuata. Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuigiza alioonyesha kwenye tamthilia hizo, uliwafanya watu kumpenda, hivyo akaanza kupata umaarufu katika maeneo mengi sana huko barani Asia. Inaelezwa kuwa mwigizaji huyu alionekana katika filamu yake ya kwanza mnamo mwaka 1977 baada ya kusaini mkataba na kampuni ya kutengeneza filamu iliyoitwa Goiding Films. Baada ya kuingia mkataba na kampuni hiyo, Chow alianza kuonekana katika filamu za bajeti kubwa ambazo zilifanya vizuri sokoni. Lakini katika miaka ya 80 mwanzoni, mambo yalianza kumwendea vibaya mwigizaji huyu, kwani filamu alizokuwa akiigiza hazikufanya vizuri sokoni tena. Jambo hilo lilimfanya ashushwe daraja na kuanza kupewa kazi za bajeti ndogo tu. Pia hazikufanya vizuri sokoni. Jambo hili lilipelekea umaarufu wake ukapungua kwa kiasi kikubwa. Ilipofika mwaka 86, mwigizaji huyu alionekana katika filamu iliyoitwa Better Tomorrow, yani Kesho Bora. Filamu hiyo ilipata umaarufu mkubwa sana duniani na ikamwezesha nyota huyu kutunukiwa tuzo yake ya kwanza ya mwigizaji bora katika tuzo za filamu za Hong Kong. Baada ya filamu hii kufanya vizuri sokoni, mwigizaji huyu alirudi katika ubora wake na kuonekana kwenye filamu za bajeti kubwa kama vile Better Tomorrow namba 2 iliyotoka mwaka 87, Prison Fire iliyotoka mwaka 89, Hard Boiled iliyotoka mwaka 92.
Chow aliendelea kuonekana katika filamu nyingi ambazo zilifanya vizuri kote ulimwenguni. Pia alifanikiwa kushinda tuzo mbalimbali. Inaelezwa kuwa mpaka hivi sasa nyota huyu bado anaigiza. Mnamo mwaka 1983, Chow Yun-fat alifunga ndoa na mwanamke aliyeitwa Candice Yoon, ambaye pia alikuwa mwigizaji, na inadaiwa kuwa ndoa ya wawili hao ilidumu kwa miezi 9 tu, kwani baada ya miezi hiyo wanandoa hao walitalakiana. Ilipofika mwaka 86, Chow alifunga ndoa na mwanamke mwingine aitwaye Jasmine Tan ambaye alitokea Singapore. Wanandoa hao walifanikiwa kupata watoto wawili wa kike. Mnamo mwaka 1991, binti yake wa pili alifariki dunia. Inaelezwa kuwa jambo hili lilimuumiza sana Chow na akaamua kutopata tena mtoto katika maisha yake. Hivyo mpaka hivi sasa mwigizaji huyu ana mtoto mmoja tu ambaye ni mwanamitindo na anajulikana kwa jina la Celine Ng. Inadaiwa kuwa mwigizaji huyu hivi sasa ana utajiri wa yen bilioni 5.6 ambayo ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 700. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 2014, Chow aliwaeleza watu kuwa atatoa 99% ya utajiri wake katika mashirika ya kutoa misaada na yeye atabaki na 1% tu. Licha ya utajiri mkubwa alionao, nyota huyu amekuwa akiwashangaza watu kutokana na kupenda kwake kuishi maisha ya kimaskini, kwani mara kwa mara amekuwa akionekana amevalia mavazi ya kawaida sana. Pia amekuwa akionekana katika mabasi ya umma, matreni, na mara nyingine huonekana akitembea kwa mguu barabarani, jambo ambalo halijazoeleka kwa watu maarufu wa aina yake. Chow Yun-fat ni nyota aliyeonekana katika filamu nyingi za Hong Kong zilizofanya vizuri kuanzia miaka ya 80 na kuendelea. Miongoni mwa filamu hizo ni kama vile A Better Tomorrow iliyotoka mwaka 1986, Hidden Dragon ya mwaka 2000 na At World's End ya mwaka 2007. Mpaka hivi sasa Chow ni moja kati ya waigizaji matajiri nchini China, lakini anaishi maisha ya chini sana. Tuende pamoja tukiangalia historia yake, kuanzia kuzaliwa katika familia ya kimaskini sana mpaka kuwa mwigizaji bilionea anayetaka kugawa 99% ya utajiri wake katika mashirika ya misaada. Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu ya Bongo Faster, hakikisha una subscribe kisha bofya alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Chow Yun-fat alizaliwa mnamo tarehe 18 mwezi Mei mwaka 1955 huko katika kisiwa cha Lama jijini Hong Kong nchini China. Baba yake aliitwa Chow Yun-wan, alikuwa akifanya kazi ya udereva wa magari ya mafuta katika kampuni iliyokuwa inamiliki kituo cha mafuta huko Hong Kong. Inaelezwa kuwa baba huyu alikuwa akilipwa mshahara mdogo sana, na mama yake aitwaye Chan Lai-fong alikuwa mkulima na muuzaji wa mboga mboga. Katika moja ya mahojiano, Chow alidai kuwa amezaliwa katika familia ya kimaskini na walikuwa akiishi katika nyumba ambayo haikuwa na hata umeme. Pia aliendelea kwa kusema kuwa kila ilipofika asubuhi na mapema, alikuwa anaamshwa na mama yake ili amsaidie kubeba mboga mboga na kuzipeleka mahali ambako walikuwa wanauza, na wakati mwingine alipewa kazi ya kuuza mboga hizo. Kila ilipofika jioni, ilimbidi aende shambani ili kufanya kazi mbalimbali, ikiwemo kufungulia maji ili aingie shambani kwenye mboga mboga. Alipofikisha umri wa miaka 10, familia yake ilihamia huko Kowloon, na huko ndiko alifanya makazi ya kudumu. Akiwa na umri wa miaka 17, aliamua kuacha shule ili aweze kuwasaidia wazazi wake kuihudumia familia, kwa sababu baba yake alifukuzwa kazi, hivyo akawa ni mtu wa nyumbani. Baada ya kuacha shule, ilimbidi aanze kufanya kazi yoyote itakayokuja mbele yake. Inaelezwa kuwa alifanya kazi mbalimbali kama vile kuuza mboga, udereva wa teksi, kuuza kamera na nyingine nyingi, ili mradi apate chochote kitu. Mnamo mwaka 1973, akiwa na umri wa miaka 18, alikutana na tangazo la programu ya mafunzo ya uigizaji katika kituo cha televisheni kiitwacho TVB. Baada ya kuliona tangazo hilo, akaamua kwenda kujiunga na programu hiyo iliyomchukua mwaka mmoja. Alipomaliza mafunzo hayo, akafanikiwa kupata kazi hapo, hivyo akapewa mkataba wa miaka 3 na kituo hicho cha televisheni. Baada ya kusaini mkataba huo, alifanikiwa kuonekana kwenye tamthilia kadhaa, ikiwemo The Killer na Hotel zilizotoka mwaka 1976, The Good, The Bad and The Ugly iliyotoka mwaka 79,
na nyingine zilizofuata. Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuigiza alioonyesha kwenye tamthilia hizo uliowafanya watu kumpenda, hivyo akaanza kupata umaarufu katika maeneo mengi sana huko barani Asia. Inaelezwa kuwa mwigizaji huyu alionekana katika filamu yake ya kwanza mnamo mwaka 1977 baada ya kusaini mkataba na kampuni ya kutengeneza filamu iliyoitwa Goiding Films. Baada ya kuingia mkataba na kampuni hiyo, Chow alianza kuonekana katika filamu za bajeti kubwa ambazo zilifanya vizuri sokoni. Lakini katika miaka ya 80 mwanzoni, mambo yalianza kumwendea vibaya mwigizaji huyu, kwani filamu alizokuwa akiigiza hazikufanya vizuri sokoni tena. Jambo hilo lilimfanya ashushwe daraja na kuanza kupewa kazi za bajeti ndogo tu. Pia hazikufanya vizuri sokoni. Jambo hili lilipelekea umaarufu wake ukapungua kwa kiasi kikubwa. Ilipofika mwaka 86, mwigizaji huyu alionekana katika filamu iliyoitwa Better Tomorrow, yani Kesho Bora. Filamu hiyo ilipata umaarufu mkubwa sana duniani na ikamwezesha nyota huyu kutunukiwa tuzo yake ya kwanza ya mwigizaji bora katika tuzo za filamu za Hong Kong. Baada ya filamu hii kufanya vizuri sokoni, mwigizaji huyu alirudi katika ubora wake na kuonekana kwenye filamu za bajeti kubwa kama vile Better Tomorrow namba 2 iliyotoka mwaka 87, Prison Fire iliyotoka mwaka 89, Hard Boiled iliyotoka mwaka 92. Chow aliendelea kuonekana katika filamu nyingi ambazo zilifanya vizuri kote ulimwenguni. Pia alifanikiwa kushinda tuzo mbalimbali. Inaelezwa kuwa mpaka hivi sasa nyota huyu bado anaigiza. Mnamo mwaka 1983, Chow Yun-fat alifunga ndoa na mwanamke aliyeitwa Candice Yoon, ambaye pia alikuwa mwigizaji, na inadaiwa kuwa ndoa ya wawili hao ilidumu kwa miezi 9.